anamtafuta TK Master. Kibwana Shomara anamwekea TK Master, what a chance! Anamwekea katika nafasi Kalinyo! Sema lete mali. Kibwana kapenyeza pasi penyezo. Ikapenye penye. What a pass. Carlos Carlinhos. Akakandamiza msumari. Akasema baba. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Ungelikuwa wewe ungefanyaje? Timu analia. Safi kikasi. Yuko katika kilele cha furaha. Anasema wow. Bravo Carlinhos, super sub, super.